all love samosas. Ama kwa wenye wanaielewa pale mtaani sambusa, sambusa. So tunaita samosa. So a very good evening to you my dear viewer and welcome yet to another episode of Mulo Wetu. And as we always say, Mulo Wetu is where we learn how to make ile chakula ya kawaida ama to prepare the food that you are used to be cooking at home in the simplest and easiest ways. Na bado tuko hapa Merika Hotel, which is an oasis of comfort and luxury in Nakuru. Na Merika Hotel iko along Kenyatta Avenue and it is in Nakuru County, in the heart of Nakuru County. Na leo hapa jikoni, I'm not alone kama kawaida yangu, niko na Chef Eric ambaye atakuwa akijintroduce pale baadaye hapo. Lakini sasa hivi leo tutakuwa tukiangazia upishi wa samosa. As I said, we all love samosas. Karibuni sana katika Mulo Wetu na itwa Perpetual Nyambura. Karibu sana chef wetu. Asante sana. Naitwa Chef Eric. Nataka tutengeneze samosa. Samosa, yes. Ya nyama. Ya nyama. Beef samosa, yes. Ya nyama. So karibuni sana. Yes. Watazamaji. So samosa tuko na nyama. Yes, tuko na nyama. Hiyo ni minced meat. Hii ni minced meat. Lazima ikuwe minced meat. Eh, minced meat. Yenye imeshakwa. Yes, yenye imesagwa. Yes, hiyo ndio minced. Chef, kuna hizi zenye tunatumia fresh ginger. So samosa zenye zote tunakuanga tukikula hivi tunaenda unanunua samosa. Juu wengi nyumbani tunapenda samosa lakini hatujui zinapikwa aje. Na leo ndo siku yangu ya kwanza naona tunatumia fresh ginger. Yenye sijaiona naona hadi bado tunatumia hadi garlic. Mtazamaji, najua hata wengi hawajui vile inapikwa. So leo naona hii ni mpya. So ndo maana nasemanga hapa. Hapa tuko shule, ndo tunasoma upishi. Pia mimi niko mwanafunzi leo kwani sijaiona, lakini nakulanga zile samosas na napenda. Na najua hakuna mtu hapendi samosa. Hii mtu mwenye ako na allergy ya nyama, lakini bado napata tuko na aina mingi za samosas. Kuna zenye zinapikwa sahi na minji, kuna wanapika na cabbage, kuna wanapika na viazi. Yeah, so mtu hawezi sema nisiwezi kula ya nyama because niko na allergy. Watu wengi hawakuli nyama tena. Unapata wengi hawakuli nyama. Chakata. Uh-huh. So unakata. Alafu unakata kidogo ama ni kidogo. Uh-huh. So unakata cubes. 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 Yes, so, So unakata cubes. Mhm. Dogo tu. Mhm. Mhm. Unairudi hivi. Mhm. So unaona. Okay. So inakuanga vile nyama iko. Oh, vile nyama iko, so itoshane na hiyo size ya minced. So ni kidogo, sina maanisha ikuwe kidogo tu. Okay. Naweza taka kuuliza, hii garlic tunaiweka ndio iongeze ladha ama tunaiweka? Na ginger. Oh, flavor ya ile samosa. So leo najaribu kwa mara ya kwanza samosa yenye imepikwa na ginger na garlic. Na garlic. So kwa creator kuna hii side ya tunatumia side na shimo kubwa na ndogo. Ya ndogo, okay. So ndio zikuwe kidogo kidogo. Na hiyo tumetumia, hiyo ni garlic moja. Hiyo ni garlic moja. Mm-hmm. So, hii unaweka. So, hatuzichanganyi pamoja na kitunguu. Okay. So, hii unaweka kando. Mm-hmm. Uka kwa chinja. Haya, hiyo tunafanya the same. Hii tushafanya hapa. Mm-hmm. Uh-huh. So, kwa chinja, unayosha juu iko na mchanga. Unayosha kwanza iko na mchanga. Unayosha, unatoa ngozi. Unaipeel. Okay. Mm-hmm. Na kuna wana prefer kui... Uh-huh. Kui great bado ikiwa na ile kava ya juu. Hii kava unaona sasa itabaki. Unaona kuna nyingine iko ngumu. Oh yes, iko ngumu. So ni vyema kuitoa. Unapo kava. Okay. Mhm. Juu hata ukipika nyama hii itabaki kwa nyama. Okay. Haitaisha. Mhm. So unaitoa ile kava ya juu. Kava ya juu. Na unaiosha vizuri tena kwa ustadi. Kwa ustadi unaona inapata. Yeah. Bado tunaifanyia vile vile tulivyofanyia garlic yetu. Chukue creta pia. Tutumia the same side. The same side.
Hii ndo the smallest. Niko hapo kwa medium, yes. Uliku menielezea pale before tuanze, chakua tukisave na smoothies. Kisave na smoothies. Yes. So smoothies, ya leo, itakuwa na bananas. Tukona spinach. Tukona spinach. Na tukona cucumber. Na pia tukona yogurt. Tukona yogurt. Tukona yogurt. Siyo ndo itakuwa ikitutengenezea leo? Ini yetu. Na tukona asali. So tunaweka saa after panisha kuwa moto, tunaweka mafuta kidogo sasa. Mafuta kidogo, so mafuta kidogo. So tuko hapa. So hakuna ile kipimo. Hakuna. We don't have a specific amount. Specific amount. But just a little oil. A little. Yeah. Just to fry the onions. Oh, so ni ku fry onions tu. So ni kidogo. Kidogo. So ni kuna corner. You can either use eliana or golden. Okay. Yeah. So this one is eliana. Okay. Lakini inapaswa tutumie mafuta ya salad, not ile ya solid. Okay. So kwanza tumengoja pani yetu ikafua moto, and then tutaweka mafuta. Mafuta ni kidogo. Ya ile tu ya kufry ile ya kitunguu. Mafuta yetu kwanza inashika moto kwanza. Okay. Na chef ulikuwa umenielezea kama huwezi pata kama pale nyumbani. Juu tumesema hapa ni place yenye tunapika simplest food with the easiest way. With the easiest way. So ukiwa pale nyumbani kama huna the red onion, unaweza tumia sprinkle onion. Hiyo ni ile tunatoa kwa shamba direct. Tuna ile ya tunaita kitunguu ya miti. Sisi kifu wetu ni kitunguu ya miti. So kama uko pale nyumbani pia unaweza tumia kichwa kitunguu kama huwezi kupata the red onion. Baadhi. So bado kitunguu yetu sasa tuna fry hapa. So tuna fry kitunguu. Tunaiweka kwa moto kwa dakika ngapi hivi? Dakika 3-4. So, chef, tunangoja itana hadi ile color ya brown ama inaiva tu? Medium. So isikae kama iko brown na isiive sana na tena isiungue. Samosa ukikula unapaswa usikie harufu ya sana. Oh, ya kitunguu, ya kitunguu. Na ikiiva sana hiyo harufu na hiyo ladha itapotea. So tunaivisha tu kidogo sana. So after that? After tunaweka kitunguu. So tunaweka zile viungo zetu sasa. So viungo sasa. So hizi ni flavors. Tunaweka ginger. So tunaiunganisha na ile kitunguu chetu. So ginger unaikoroka. Okay. So atuzieki pamoja na garlic. Atuzieki pamoja. Okay. So tumeanza na ginger. Ginger tunaiweka pale kwa ile. Moto isikwe nyingi sana. Iko ina ile kala. Yes, bado iko hapo. Batu kiona, unaona? Imeiva, yes. Imeiva, yes. So kama mtazamaji huu unangoja hadi kitunguu chako kitani ile color brown, hiyo inapoteza ile ladha. Inapoteza ile ladha. Okay. So dakika moja na nusu imeisha. Dakika moja na nusu imeisha. Naongeza sasa garlic sasa. Sasa tunaweka moja moja. So tunaanza na chinja. Yes. Tu inachukua muda kuiva. Oh, inachukua muda. Okay. Garlic ni soft. Okay, yes. Yeah, softer than the ginger. So we put this one. Okay. Then you try, so you can do. Yes, I can try. If you have the shindo mtazamaji, so you just mix them. Mix them. For how long? It take how long? Just 1 minute. 1 minute only. Ginger will take 1 minute. Yeah, ginger 1 and 1/2 seconds. Yes. Okay. Do ginger ni ngumu kudiko hii. Kwa tumesema tukona pilipili na ni optional. So kama tunaweka kwa umbali. Hapa sijui kama kuna mtu mwenye anaitumia. So kama moja ama weka kanusu. Kama moja ama kanusu. Uoshe, weka tuweke nusu. Tuweke nusu. Ndio ikuwe kwa. So tunaiweka pamoja hapa na hiki kitunguu chetu. Tusha mix na ginger na garlic. So tunaongeza pilipili. Nusu. Uwe ni mtu mwenye anatumia pilipili. Kwa ule hatumii pilipili, yake iko sawa hivyo. Yake iko sawa hivyo. Okay. Haya ikoroka. So moto, tuongeze kidogo. Ni sasa hiyo pilipili iweze kushika. Kushika. Na tunisaidia. Okay. Haya. Rahisi sana. Mtu ukiweza kufuatilia kwa makini,
utajua ama utaweza kuelewa vilivyo jinsi ya kupika samosa. Sikuwezi unaenda tu kununuanga huko madukani wapi na wapi. So unaweza jipikia ukiwa pale nyumbani. Na tukasema kama leo sasa, kama saa hii jioni ya leo sasa, unaweza hadi zipika watu wakaweza hadi kukula kaa kesho. So una ina preserve hadi samosa. Unaweza kula fridge. Weka kwa fridge. Kwa fridge, Kesho ubashe moto kwa microwave kidogo. Na uchome kwa mafuta. Okay. Yeah. Yes, ni sasa ni yetu iko sawa sasa. Spices imeiva, so tuweke nyama. So tunaweka our minced meat. So ile mafuta tu kidogo yenye tuweza kutumia ishatosha sasa. Ishatosha. Okay. Hiyo ishatosha. So tuweke nyama. So nyama yetu. Tuiongeze. So na nyama yetu leo tumesema ni 1 kg. 1 kg. For 1 kg of flour. Of flour. That is, So nusu ni na nusu, so zinaenda na hivyo. Okay. Na minced yetu tuliweza kuichemsha kwanza. Nyama kwanza. Unaichemsha. Unaichemsha kwanza. Okay, Usiongeze chochote. Weka tu chumvi kidogo kuchemsha. Okay. So uwezi ipika direct ikiwa haijachemshwa. Lazima uchemshe. Lazima uchemshe kwanza na chumvi kidogo. Unatest tu kama iko sawa. Juu ukichemsha uliweka chumvi. Na mikono yetu ni misafi mtazamaji. Siseme tulikuwa tumeosha before uingie jikoni. Lazima kukue uko na kitchen ni safi na mikono yako ni safi. Viungo zenye unatumia ni safi. Acha tuke. So chumvi iko kwa mbali kuongeza kidogo. Nilikuwa nasema ukiwa nyumbani kama uko na dania. Uko na dania unaweza weka? Unaweza weka dania. Oh, so unaziweka pale so, tulipoweka kitunguu. Unaweka, inakuwa ya mwisho. Oh, inakuwa ya mwisho mimi kimiti kishaiva. Kishaiva. Unaweka so, dania. Unakoroga ukitoa. Okay. Na hiyo aroma aroma ya coriander. Okay. Sasa tumetumia takriban like 5 to 6 minutes up. 5 to 7 minutes, yes. So nyama unayacha ipoe. Inakuwa. Na tulisema hatuwezi tumia ile unga ya brown katika upishi wetu. Tunatumia white. Ya white. Okay. Na sasa kama tuseme chef ule mtu wako na maybe diabetes for example, na hakudi atumie hii unga ya white. So unaitengeneza na ya brown. Unaweza tengeneza pia na ya brown. Okay. Yeah. So si lazima utumie hizo. Si lazima. So pia kama uko hapo nyumbani unaweza tumia ya brown. Ya brown. Okay. Kama uko na hizo shida za kiafya. So unga yetu tulisema ni 1 kg. 1 kg. Yes. Na 1 kg tunaweka amount ya maji inatoshana aje? Amount ya maji ni 2 cups. 2 cups. For 1 kg. Okay. 2 cups. Jata mimi kuna time nikienda kufanya hivi, nishaweka maji. Vile una init. So usiweke, unaweka maji ukiongeza usiweke. Ukiongeza tu, ukiongeza tu ya, ukipima pima, ukipima pima. Okay. Ukipima pima. Mada ya nini unga na chumvi. So kwanza, before di tuanze kukanda unga, kwanza tunaanza na kupika nyama. Ndio sasa ikuange, ikul. Ukiendelea, nyama ikul. Okay. Hai kweli ni tunaweka chumvi kidogo tu tu nyama iko na chumvi nyama iko na chumvi hapo tunaweka tu kidogo so maji tumesema ni iko na maji tuweka vikombe mbili kwa 1 kg 1 kg okay lakini hadi unaza tu vile unataka unga yako ikue so hakikisha mkono yako ni safi. Ni safi. Kama ninavyosema, ukikaa tu unasafisha mkono wako ukiwa pale jikoni. So tunapiga hivi tu wale watu wako nyumbani hawana mixer. Oh yeah, kuna ya mixer. So kama una mixer, unatumia mkono kukanda kama chapati. Okay. Kama mtazamaji nazidi nikiwaambia tu. Hapa ndo tunakuonyesha vile tuna tengenezanga kikwetu yani. Huko simplest meals in the easiest ways. Yes. So mtu asiseme hii ni ngumu singeweza kufanya hiyo yenye niliona chef akifanya. So leo tunaonyesha tu vile pale nyumbani unavyofanya. Unavyofanya nyumbani. So tunatumia tu maji kidogo kidogo. This is the unga. Okay. Lakini tunatumia maji baridi. Maji baridi. Napata wengi wanatumia maji warm. Maji baridi. Maji baridi ndo inafaa kukanda unga. Kukanda unga. Okay.
Lakini ya chapati ni tofauti na ya chapati na baswa. So ya chapati unaweza warm. Okay. Baswa ikuwe warm. So inakuwa baridi. So this is not the same na yenye tunapikia nayo chapati. Yeah, it's not the same. Yeah. Okay. It's different. Mhm. So unaitanda hivi. Mhm. Alafu chef, ninapoangalia kuna huwa wanaweka mafuta. Mafuta kwa unga yenye wanakanda. Umuhimu ya kuweka mafuta ni gani? Ya kuweka mafuta ni hiyo nimekuambia ya chapati. Oh, ni ya chapati tu. Lakini hii ya samosa. Ya samosa hakuna mafuta. Hakuna haina mafuta. Haina mafuta. So lazima ukue na unga mpaka extra ya kuweka. Ya extra, yes. Hiyo nayo hadi kwa chapati tuko nayo. So unakimbia chini. Una spread, yes. Natoa unga. So, una meat. Okay. Mtazamaji unaendelea tu ukiangalia tu. Angalia. Ukiangalia vile tunaendelea kufanya. Haya. Na ukumbuke hiki ni kipindi ukipendacho cha mlo wetu. Mlo wetu. Yes. Ambao pia ni mlo wenu. Mlo wenu. Najua hadi Kiswahili ilikuja na medi. Kwanza huku Rift Valley. Kiswahili sio mdomo chetu. Sasa unakata into portions. Okay. Naitaje kwa Kiswahili. Portions. Vipande vipande. Vipande vipande. Zitoshane zote zote. Sasa unapimaje utajuaje zitatoshana hivi sasa? Mkono inapima. Hata ukizungusha hivi. Sasa unazungusha kwa mkono. Unajua hivi. Hiyo iko sawa. Hiyo iko aje? Iko sawa. Iko sawa. Kisha soya. Sasa hivi ndio zinatengenezwa. Hakuna ile ya kufanya. Sisi naangalia lakini mtazamaji asishangae kucha zangu lakini haya iruhusu. So hakuna ile ya kufanya hivi kwa wenye wanafanya hivi wanaifinya hivi. Ah, wanatumia mkono. Mkono. Kufinya. Si hivyo sasa hivi hapo ndio tunaenda. Tunakuja hapo. Oh, so, kwanza tunaanza hivi. Kwanza sikuwe mpira mpira. Mpira mpira hivi. Okay. Kwanza. Sitoshane sote. Hivyo tu kidogo kidogo. Kidogo kidogo kwanza. Tunakuja tu. Bas. Hapo. Okay. Okay. Ndio. Oh, lazi. Okay. Sawa. So iko sawa hapo. Haya, unapendua. Pendua. Ouch. Hawa, sisi sasa. Mwishwa imekuwa round. Sio wako. Round. Round. Iko sawa. So, hivi ndo tunaanza sasa. Hii nayo sijiedewa chef. Naona na wewe, hii tunaanza hivi. Iko sawa. Mimi leo ndo nawapikia hapa. Mpishi wenyu, mimi ndo chef kwa petrol hapa. Kwa mwetu leo, eh? Tukwadi na brush za kuniniza, za kuwekea mafuta. Isikuwe na match. Okay, aha. So ikuwe dry. Ikuwe dry. Kwa mafuta. Sapa ndo tunaiekelea saa mafuta. Atukuweka tuki ikanda pale. Sasa hapa ndio tunaeka mafuta. Napaka mafuta. Hii ni mpya. Leta atazajengi mimi ndio naona ehe. Ekelea juu. Okay. Paka mafuta. Hii chef. Dimi na dua kaa wewe vile unadua pale nyumbani. Hii ni mpya kabisa. Kwa ingine. Ekelea juu yake. Na kama huna aka ka brush. Kama nyumbani uko nyumbani na una ka brush. Kuna ye hana. Nyumbani hawana. So anaweza tumia nini sasa? Uchukue rosemary. Unajua rosemary. Kuna kama chai. Yes, hako kwenye ka chai. Kwenye ka chai. Hako ka chai ka rosemary. Yoni unaweka nayo. Usichukue tissue ama uchukue. Na kijiko ifanye hivi hivi. Kama uchukue kichiko. Unaona kama labda una nyumbani. Unajua rosemary tena ilikuwa na aroma ingine inaongeza flavor. Oh, so inaongeza hapa. So hadi ni. Ndio that's why nilikuwa nataka kutumia. Okay.
Na mtu wadia kitumia hiyo bado itakuwa na kadeka aroma ka rosemary. Rosemary ni yenye tunatumianga kwa chai, si ndio? Kwa chai, kupika tena, kupika nyama. Ukisha malisa, nashika yote. Unashika yote? Shika yote. Finya, kando kando. Sasa mbona tunaifinya ndo... Ndo sitoshane na mafuta sitoshane. Mafuta ikuwe sawa. Ikuwe sawa, ufinya katikati. Adi zisha kuwa kubwa. Zisha kuwa kubwa. Bas. Tukuja hapa sasa. Weka unga. Zikiwa zote sasa. Zikiwa zote. Chukua rolling pin. Okay. Na hivi ndivyo kila mtu anafanya kupikia samosa. Kupikia samosa. Kila mtu anapika samosa. Hakuna shortcut. Na ile nitafanya moja moja naweza. Iyo ya moja moja? Lakini nachukua muda. So hii inakuwa. So hii ndo the easiest way. The easiest way. Okay, na ndio maana tunasema hapa tunawafunza jinsi ya kuiweka. Yes, in the for the easiest ways possible. Possible. So tunaitandaza. Tandaza. Sasa zishashikana chef. Okay. Masi tashikana tumepaka mafuta sasa sababu ya kupaka mafuta. Na chapati naweza pika kwa hii. Isishikane. Naweza tumia hii. So naweza tumia hii process kupikia chapati. Chapati kupikia hii process abana. Okay. So hii ni ya samosa. Ya samosa. Okay. So ndo hata nilikuwa najiambia tunaanza moja moja, tunakata mara nne, tunaenda ingine. Okay. Haya. Hapo sasa unaona sasa zimetosha na yote. Sasa sawa. Yes. Sasa naenda sasa wa kuchoma. Tunaenda kuchoma. Tukiwa nyumbani hapa kwa hotel tuko na grill. Na tuko na oven. Na tuko na oven. Tunaweza tumia oven. Oven ama tutumie? Ama tutumie grill. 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 G-R-I-L-L. Oh, grill. Grill. Oh yeah, grill. So kama huna grill unaweza tumia oven. So kwa nyumbani kuna unaweza tumia jiko ama meko. Jiko yenye tuna ya kawaida. Na kifuniko ya sufuria. Oh, unaiekelea kwa unaiekelea jiko. So kama ni hii. So kama uko na ile meko yako. So sio lazima ukuwe na oven ama si lazima ukuwe na grill. Lakini hapa sisi tutatumia grill juu iko hapa. Lakini kana pale nyumbani juu si wengi tuko nazo ama wako nazo zile. So anaweza tumia jiko alafu anaekelea kifuniko juu. Alafu sasa ndo waekedesa. Okay. So tunawasha hii grill yetu hadi kuwe moto. Kuwe moto, kupangusa pakwe safi. Yes. Na kitambaa safi. Safi tu, usafi, usafi, usafi. Kitambaa safi. Haya, angalia moto. Moto yetu. Napima tu kidogo. Sana kama pale kwenye natumia ile kifuniko. Lazima ishike moto. Alafu moto tena isikue mingi. Isikue mingi. Okay. Yeah, ndo isiunguke. So tunaziekelea tena zote hapa. Sote vile iko hivi, tunaiekelea. Shika hivi. Tunaiekelea. Okay. So kama uko na hiyo kifuniko bado unaekelea. Unaangalia tu vile tunafanya na chef. That is the same way anaweza fanya hadi pale akiwa pale nyumbani. Hata hii ni kama tu kifuniko. Kifuniko. Iko hapo juu lakini bado kuna moto iko pale chini. Moto iko pale. Haya, tukingoja ishike moto. Yes. Tupanguse mesa yetu. Lazima usafi ukishamaliza usafi ufanywe. Yes. Tambaa ikuwe safi. Haya, tunarudi kwa yes, unakuwa makini unaangalia tu ndo hadi zisiungue. Zisiungue. Okay, hapo tunazipa dakika ngapi? Hapa unazipa dakika mbili. Mbili? Grill isha kwa moto, hata ikai. Na yule mwenye ako pale nyumbani mwenye atatumia ile mabati. Mabati. So unaangalia isiungue. Oh, isiungue. Ikisha ile hii. So unaangalia tu kipimo hadi ya moto. Moja. Bado sasa na hii upande mwingine hatutaweza kuivisha. Unaivisha tu moja ni hivyo? Moja tu ni hivyo. Okay. Tuwekelee chukua stocking box. Tu moja kwa moja. Moja moja, tu moja moja. Ile mafuta tumeipaka ndio inasaidia isishikane. Isishikane. So hiyo ndio ilikuwa umuhimu ya kupaka ile mafuta. Ile mafuta. Okay. So tunaenda kumalizia. So tunachukua kisu yetu sasa ndio tumekuja saa ile wakati ya kukata. Na ikue safi na ikue safi na sharp. Na ukate katikati. Katikati. So lazima upime. Upime. Ndio itoke kwa ile katikati kabisa. Moja isikue ndogo na ile nyingine ikue kubwa.
ile side nyingine unaikurudisha pande. Okay. Utaratibu, utaratibu tu. So unaikunja ya juu. Hivo. Hivo. Ndio upate katikati ya nyingine. Unaikata hivi. Oso ukata katikati ya hizo zingine zenye ziko. Zingine. Okay, ndio zikuwe sa equal. Zikuwe equal. Sasa hii ya mwisho. Unaikata hivi. Na nyama yetu sasa hii imechukua karibia. Nyama yetu tayari sasa ishapoa. Ishapoa, imetake like 10 minutes before tumalize kukanda. 15 minutes. Let's say, yeah. Sasa so ziko sasa hiyo ndo tunaanza sasa samosa. Ndio sasa naanza kuangalia ninaona ndo hizi sasa samosa sasa. So tunaenda sasa kuifunga nyama yetu sasa. Na nyama yetu sasa. Na naona hapa uko na hii. Hii tunaitumia kufanya nini sasa hii unga tena? Sasa ndio ya kubandika. Ya kubandika ama kufunganisha sasa? Kufunganisha. Okay. Yeah, so ni kama ni glue. Hapa mtu anatumia anga, kingine mtu anaweza tumia glue. Kwa sababu hapa tunatumia unga. Hapa sasa tunatumia unga. Chukua maji. Sasa hii ni unga na maji tu. Okay. Haina kitu ingine. So lazima utumie hadi maji bado. Unga kidogo sana naona kidogo na maji kidogo. Shiko. Naeka nusu. So napaka tu zote zote paka zote nusu. Napaka zote nusu. So unashika katikati. Unaunganisha. Na hiyo ingine sa ingine. Unaileta hivi. So hiyo iko sawa. Hii pia. So tusha malisa. Kijiko moja. Kijiko moja tu. Ama mbili ukitaka kupenda. Bidhivo. So lakini awesome. Moja ndiyo. Moja ndiyo. Hivo tu. Hivo tu. Nana? Kea. Ya. Hakikisha isikuwe na shimo. Miangusha kuwa na ya chef. Ya kuingisa. Ya isha. Kulisa. Panga kwa mesa ya kusafi. Ndohi. Ah, niko sawa, niko sawa. Nimejaribu. Ah. Niko sawa. Mimi nimeambia hapa mimi nishakuwa mpishi. Nishakuwa mpishi tayari. Haya. So hiyo iko sawa. Aya, sawa kabisa. Haya. Moja na nusu. Moja na nusu. Na nusu. So leo tunatumia hii na jiko yako ya makaa, yes. So hapa leo tunaitumia hii. Yes. Mafuta. Mafuta imekuwa moto. Yes, imekuwa moto sasa. Kama tu vile tunapika mandazi, tunapika chips, hivyo tu. Okay. Moto sana. Ileta ndani. Tunipenda kuzizi, tulisema tunaweza serve na nini? Samosa tunaweza serve na nini? So, una serve na fiasi, so kuna chips. Unaweza tumia chips. Kuna potato wedges. Tukona salad, kama kwa nyumbani una salad, kata nyanya. Oh, kama una syrup, so unatumia nyanya kwa pale nyumbani. Lakini hata nyumbani, bado tukona zile viazi. Tumtu unaweza pika tu zile chips. Chips, katakata, chukua cabbage, tenyeza salad nyumbani, cabbage, katakata sipe ndogo ndogo, chukua kitungu, na uchukue nyanya. So, utengeneza salad sasa. So, nyanya unatoanisha hiyo mbosi ya nje. Ya nje, unakatakata ya ndani sasa. Ugua ni na cabbage. Samosa zetu adizi na cabbage, zishaiva sasa. Naeka kwa pakuli, ama sahani. Yes. Na ziko ready. Ready. Looking yummy. Tuko na spinach. Tumetoka kwa shamba. Yes, na ni fresh. Tumeziosha vizuri. Ziko sawa kabisa, yes. Tuko na ndizi. Yes, imeiva, imeiva kabisa. Tumeziosha, tumepangusa. Ziko sawa. Na tuko na cucumber. Cucumber. Sasa inasaidia na nini hapo? So, ama inatupea cucumber. Inatusaidia pia. So kwa afya. Kuna wale watu wana detoxa, kutaka kuosha mwili. Oh, kutaka kuosha mwili, ama kuosha damu hizo. Kuosha damu. So, unatumia cucumber. Lafu na understand ini, ikona vitamin. Ikona vitamin. Ndio ikona ile fiber yenye inatusaidia katika digestion. Ini fruit ya kawaida. Fruit so, ikona vitamin. Yes. Bado tuko hapa na yogurt. Tuko na yogurt. Yogurt yetu ni vanilla ama ni strawberry. So ni yogurt. Asali yetu. Na tuko na asali sasa. Asali. So hapa ndo tunatengeneza asali. Yes. Ndio
kuna harufu ya spinach. Yes, ya spinach. Kuna ya cucumber, uh-huh. Na ndizi. Na ya ndizi. So, ndo tutoe. Asali, ndo ina neutralize. Na lazima hii mtu akuwe na blender kwa pale nyumbani. Lakini sasa inajua watu wengi sasa hii tuko na blenders pale nyumbani. Juu watu wengi sasa hii wana prefer kutengeneza juice kutoka manyumbani kwa. So mtu akona blender. Juu ni a very natural way. Hakuna vitu zinaekwa, hakuna preservatives or those things. So unatengeneza hapo na unatumia, it's a fresh juice. Iko tayari sasa, iko sawa. Ona mtazamaji wangu, our meal is ready. Na tumeweza kuipresent na chips pale. Bado tuko na ile juice, nilikuwa nishaanza kuinywa. Before nazo hizi tulingoja hadi zikool, samosa zetu ziko ready. So hiyo ndio sasa ndo tunafaa kupresent kwa bado hadi na ile salad. Na bado tuko na ile limau ama lemons. So leo chef tunamalizia na wewe hiyo. Hii testing yangu bado juu, nilikuwa nishakunywa hii, sasa nataka ni test ile samosa. Alafu sasa ndio bado tukiendelea tutabaki hapa tukikulanga sisi tukijienjoy mtazamaji. Na hope umeelewa kitu ama umejifunza kitu siku ya leo. Na shukran sana Chef Eric kwa kutufunza. Mimi nimekuwa mwanafunzi mzuri leo, nimeelewa vitu mob. Na leo tunamalizia show na wewe. Na mtazamaji usisahau tuko hapa Merika Hotel which is in Nakuru County along Kenyatta Avenue. Na kama nilivyosema, huku mandhari yao ni murwa kabisa. Mazingira yao ni mazuri mazuri. So ukiwa pale nyumbani unaweza kuja utembelee hii hoteli. Na sasa tutapoenda kumalizia hisho yetu, ungana nami kila Alhamisi kuanzia 7:30 p.m. to 8 p.m. hiyo ni ya usiku, ambapo tunakuwa tukikuletea mlo wetu. Tunajifunza mambo mengi, tunajifunza vile tunaweza pika chakula chenye tushazoea pale, yani chakula cha kawaida, na ile njia rahisi tunayotumia. Natumai umeweza kuelewa moja au mbili kwa sababu umekuwa ukifuatilia kutoka mwanzo hadi mwisho. Ungana nami kila Alhamisi katika kipindi cha mlo wetu only on MBCI TV na mimi Perpetual Nyambura. Chef, tuambie watu bye until next time.